Osijian. Poteza mpira ule huku. Ben Adama. Katika nafasi jaribio nzuri sana. Yes. Ronald Kambamba. Striker yule ambaye amesimama kule mbele kwa mashetani wekundu wa Kitwe Zambia, Ghana FC. Anapachika bao la kuongoza dakika 26 za mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Zambia wanachoweza kusema kwamba ni no mbombo, no problem. Ronald Kambamba kwenye nafasi nzuri sana baada ya kutengenezewa nafasi na mlinzi wa kushoto kule, anaachia shuti ambalo linamshinda Aishi Manula na kukaa kambani. Mfungaji Mzambia huyu ambaye tayari kwenye ligi iliyopita alikuwa na mabao 10 na finali ya Barclays akifunga mabao 2 katika ushindi wa mabao 3. Sisi ni